Samani kidogo. Mambo? Poa. Nzima. Uko safi? Umependeza. Asante. Afu mrembo dada. Nzuri achangia. Ah. Ya inaonekana kweli mzuri. Tutoke basi tukapata chakula kidogo tuzungumze. Saa. Tuta tukala huko tunazungumza kidogo. Saa. Asante kwa kunikubalia. Asante. Pazuri. Jamani, hiyo bebi unanipenda. Anyway, what are you going to say? Tutakula chips, mami. Mudumu, naomba chips moja. Kama ulijua vile baby. Oh. Nakupenda chips. Yes.